Thanks, Eugene. Now, in Daring Abroad tonight, KTN special correspondent Alex Chamada tells us about a Kenyan athlete living in Paris, France. The athlete warns Kenyans that abandoning your country for life abroad can be a very frustrating affair. Meet Maxwell Kimani, a Kenyan instructor in athletics based in Paris. He trains not only children but also adults. On this particular day, we found him training youngsters. I was born at a place called Idunguri in Kiabu County right now. I've been here for just 5 years. I have done some study in sports science. Maxwell says he may not be one of the big names in athletics, but he has a track record. The French club he works for, Athlete Maison, recognized. Nchini Kenya nimekuwa nikikimbia. Mbio nyingi ya Start Chartered, Mwea half marathon nimekimbia. Na kuna mbio nilikuwa nakimbia hapo Nairobi, Kasarani 10 kilometers venye ilianza. Na also in Parkland, kuna mbio nilikuwa nakimbia. He also has some international experience. Zangambo nimekimbia Brussels cross country sana sana na pia Germany kuna some cross country nimekuwa nikikimbia na 10 kilometer. Ufaransa niko kuna mbio nyingi nyingi sana. Nimekuwa number 3 champion de France, that is in 2012. And pia nimekuwa kwa champions za Ile de France. Nimeshinda shinda for 10 kilometer na 5000. Pia kwa steeplechases nimekuwa niki concentrate sana venye nilikuja hapa nimekimbia steeplechases na 5000 kwa one. Maxwell says what motivated him to relocate to France is the thirst for exposure. They are good first of all, and also the training technique and coaching. Like the kid you are seeing here, they are very young. They are 6, 4, 5, 6. They start training when they are young, early age. So they grow with that kind of training, kind of exercise. When they are 15, 16, they know talent. What to do. But there is the other side of the coin. Huko hakuna good weather for kunini ya kutrain. Hakuna attitude. Ni lazima you train wewe mwenyewe, huna attitude. Pia baridi. Kuna baridi weather huko ukikuja ni wakati wa winter. Inakuja mpaka na -9, -6 kama hiyo. Pia wakati wa sama, jua inakuwa kali sana. Chakula za huku sio kama za kwetu kwa sababu ni chakula zimewekwa kwa fridge, ni chakula sio fresh. Kama Kenya tunapata chakula fresh ama kitu kama hiyo. Hakuna mahindi, hakuna ugali. Iko lakini sio yenye tumezoea nyumbani, hakuna sukuma kama zenye tumezoea nyumbani. East or west, home is the best, he emphasizes, advising those aspiring to live abroad to think twice before making that decision of stepping out of, quote, your mother country. Kitu yenye inasaidia mtu huku, ukikuja huku, kuna exposure, unaweza endelea your career na ufanye vizuri na ikiwa ni kimasomo, ikiwa ni kisport, kiwag, una understand akili yako ina open, sio kama mtu wako nyumbani, hajaitoka, tunajitolea. Ingawa Kenya wengi wenye wako nyumbani wananisikia, wajue wasifikie huku tunakujanga kuchuna pesa juu ya miti huku. Ni kazi ngumu, tunakuja huku, tunafanya kazi kwa bidii mchana na usiku. The living standards are very high. Most risky is when one remains abroad without papers, he warns. Yangu nilisaidiwa na klabu yangu na nikapata na ni mzuri. Enough talk and back to the track. Am I athletic? Let's dare. Tout le monde, comment t'appelles-tu? Alexis. Hey, Alexis. Moi, je m'appelle Alex. Abouma, prêt, parti. That's Maxwell for you, doing what he knows best, branding Kenya here in Paris, through his passion, through his talent, through his gifted feet. And that's daring abroad.